غاليزي وقتوف وكموري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيز موجو جايليا وبهانم ليو ممكن غالي مانونو نيز موجو جايليا يتومري فونغاو نيز مو ياركو بالي نيز مو ياركو بالي زيدوا ريزيون داو ومزون اكاميز مو بين تجمعنا ليو نيجني حديث دابيناني حرمة مادة زيما مهم يا هزر نغوزا بيو زي جيريسي واو كوموري زي جيريسي واو وكوموري نو وانغو واتدلوا ني ازالي اسماني هورنغا انتي يا كوموري وتاج اما دانيبا ديب جبانو ليو نموي ماشيشيو كو كوموري مشيه سورتو نصورو غوزا وينيو او كاوا وونغو ينشيو شاو نازيوني وا كوموري زينغو نازي باريسا زينتوزينو اي كاوا غازي جينجي زاو نازا سالاري كوزيشيا زهم ناشوني مسومو هارما اينيفرسيتي يا كوموري مسيبا كافا بوليوان حقيقة سيدو دا مخاشي يا ويدزي يا وظواليم يا ونونياجي شازنو منازيشي يا زيجيريا و امناشون كوموري هرما يونيورسيتي يا كوموري حقيقة زينتوها زينتوها بوا كوموري هرما زينيورسيتي زابونزي غارجو هم دايا زا فرنسا او كاوا كوموري وانزو كوبيا يونيورسيتي زنوغو زا فرنسا الحمد لله كاتيو زي كوبيان رو كاتيو هانزا وازي كوبي وازي كوبي اناي وكاتيو هانزا وازي كوبي لي واغي لي بيشوا هرمازي يونيفرسيتي فرنسا اي كامو غوجانزي هو يونيفرسيتي فرنسا سوتوي كحالي ابا هانتو عم لو كمان انجيو مرامبو كايا غوليبو يدرو يونيفرسيتي ورديو ليبي et droit ya hemituelli ya hapo ekanda mmade yo hale keja kokiri mbria juwe ya janzihe harimo universite ya faransa watino kango libo ya droit ya helikoli ya universite urudi ulive na droit ya mituelli obligatoire ulize live description ya valide wa henry wanzo wake asure uka emnashoni ya janziha humu ekange mmade gena mbujo mangalia. Donc, le mituel ya hae. Baada ya joka ni sekite sosiali, ikawo, hena mbujo mtijuba ni yoka niyo. Donc, uliho, universite ya Komori, ganzo yi kope, zenongo zijiri yu haruma universite ya Faransa, izo njema. Richard Parisa zihabari zaheze tuzinu ukaya, Riono mandamano ya huwa na zuni wa Komori wahe campus ya mfuni yundiyo puri na staraone mandamano gani aprenewa ukaya na mshie wa Komori subhanallah mnashoni mkomori nguliwa ya skripsio ya hae ya ujanzi ya holikoli Shangur ni hamokaya obligatoire ya live ne mituali. C'est bien, efikira yote imbi. Omwe, anroto kaya, emnashoni wendo likoli, ekange mwane, ngapo mituali, ijo mwangalia. Ebalo mituali shinu hindi, gemdole lewe, mituali yu assurance. Mituali, anu wabwa mituali de santé, yu ama assurance ya gari. Assurance ya gari, gawo rengwe assurance inu, ekale gari li fanya aksida, et assurance hygiène arrive soit pire soit nous yo ni ambo mutuelle mutuelle yabo
ngabo kanga umade ngabo fuvula ho wade ula lijurengwa no wandu warenge michweli yaho wana zioni wa heli kweli ya komori ya hevuni wabilo ukaya ya yo abuyo ne universite pia avuka kapisi ya mvuni ora una manifeste ena wakati wali ba ye inscription yo likoli uhabile wali bende michweli yo ke kile inscription yao ivalidewa harumu universite ya komori ekakuja liba ne michweli yani wanzawe kanga mwade ujewe ndala pitali upresente michweli hako wangaliwa watinoka hulivi mapesa hawe kama doliva shaunje ulive mbavi titi yu obligatoire harumu universite ya mvuni efikira yonjema basi wanazioni wakafanya maandamano wamba ukaya na mshiengo waruwa njia ya September hata leoga sina mwadi avril September October November December Janvier Février Mars Avril mezi minane gasina mezi minane ranguwa ruwa njia gasina mezi mfukare huja ranguwa ruwa njia wanazioni wa uwalibi ya droit description gwendo we soma shahata ne mitueli shahata havaha kwa janiki wa ushahidi kwa janiki wa ye kart ya he mitueli ya hao ya ikangwa wa wawane wajwe wende na pita liwangaliwa ema pesa yao wanazioni wakafanya maandamano wa manga uralinga amishuruka mbise yu ne kapisi ya mvuni Mais il en est 60 millions de francs comoriens. 60 millions. Zama pensa ya Chikomori, université ya Komori. Tsuju e kande campus ya Vuni bay, cha sûrement yo ya Vuni bay. Wana zioni wao, wanyonywa 60 millions zama pesa. 120 000 euros. Ya mapesa yao ya rengwa ne dhamana wa helikoli ya mvuni shame zimfukale ya vira kwa jakuwa imitueli ya huwa nazioni wao huwa nazioni wao kama nge mwade mduhe nila pitali mwede wama ukali iba mwaka shama nurenge mitueli shaka jani kwa amba hindu ne universite hayo eka mlivi na mreje ima waone basi la pitali kari jani kwa hata amba hindu rambo kanunde mitueli ya huwa nazioni wao soma wao e université campus ya mvuni bwa komo yu hatwari mnashioni mkomori katina bursu mnashioni mkomori yesiki mshoka itibure mnashioni mkomori katu beneficie sali za informatiki na laboratoire zilio ekipe cha mnashioni mkomori ngwamilo yaliwa droit d'inscription ngwamilo yaliwa mitiweni nguzilibo Halafu hunu, nga wanada mkweli, walona nkalizi, walona wizi, walona usubuti, shangu warengoye inscripts, warengoye mitueli, ya parti ya mitueli, ya hemnashoni wala, waile. Wakekane wambuli ya mitueli, ya haekange mwani ya jwene ya gariyo. Me, nga jirande ukotu wakumuli. No. Izo, Sipora mboka haringa mbo shirika Mtulivumu wa paske ntishwiri Hariwa urenga Mitueli Yohazini Shaka mnuge mwade Mnuena mboka mkabati mitueli yohazini Na mbo mboka mwarengwa mitueli yohazini Ilo shirika Shanja kamjoka Njabu kaliyo njema Shanja kamjoka hakika kweli Owaja zahatu nwababa hatu Mwatu wazen tava mwini zahau Ya mwena hawa msomese prive. Hawa kaya publiki ya hayo kaiti. Msomese prive. Wende na huu mfina sate ya jaunde baki. Yeli ya jazi hevuni. Ya libe tijone inscription yonka ziwi kumena na zingabeki wala tishiri na. Halafungo mwa ya libe. Mesebala ya droit hevitu ya liyoka nongozarali shihui uheya. Halafungo na shoni uo. Gunje ikenge kweli. Gamu madhamana wa subuti.
wendo walengeze ralishio hina majana hizo hawezi uzini za hamna shoni wala walenge nizo kweli walivo mishahara minene nguwa una nyumba, nguwa una magari nguwa una mwenje wa bure nguwa una majia bure shai madirektori ni maprezida wa heza institusyo hizo wa heniveste hiyo nizo kweli wasumuto walenge mapesa yao wanyinge ani magamu madhamana wako ani wajo merite la peine de mort. Tumpaka wabirima hakaba. Zwamana, waheni koli, waheni universite ya Komori. Mnashoni mkomori ya liba. Riali shihuna majena matalu. Ya liba riali zivizi hili. Wasukuti wasirenga wazini inya. Ya watila numali ya naula. Watine, chinele. Tino wahibao, wahidrokarbira naba. Ilo shiri karada ula. Wabiraya mwachono hiba. Tino wahibao, harimwe aeroporo. Tino wahibao kwa duwani. Tino wahibao homamwe. Shau kweli ya tsaba mwili ya hembaba ni mzaze ya jifiri ya hembaba ni mzaze ya sumesi mwanahe hata washuri baki ya hukune baki ya jeni ya mazi hemfuni guli mwanalishihu ina majana mwazano uzi wizili ya mwanahe kati mwane mwami ya ukaya ngujwe na lapitali kajamba ya angano apia shayani siswa mavi ya chema ukala anyoye kamlivi mapesa ya siwu lapitali kajani kwa mahiru genzo mwana hananuo uonga mpitia ya ukejomi ni mwanadamu uo ya pula shikitwa Yemruhibia itajiri muhibao kutuhibia sirikali. Njababula hibe. Pasuka hata wao, yemruwa pulezi itua. Shangu hibio mani na munu na hamada. No. Na mdrezi ba. Hakika matijuwa ngarlelo mafiti iswa. Yedho mbalewa universite ya Komori. Wawonjumini wa pulezi itua. Halafu, subhanallah. Gamjoni aprene. Ukaya izo tiza unumwa habahi wa Komori omhibo ya mapesa ya hemi chueli ya hawa nazioni wa Komori sana dati pado jordui izo tiza leundahi chaga mwaprene kayo pratiki ilo imo ragu hale mevuvura dekot ya mazomana wabira honiversite pia wapratike wafanya pratike hazenongo izo ijomini wapulwezi itua wapwezo atumu eka waparisiwa hakuwa watimabu izi wao makrimineli. Wao timabuizi ya mazomana. Wakama prezida wa universite ya mvuni. Ikao wadhulumu ze droa za mitueli za hawa na wakomori. Seta dhilo wana wakomori. Walivi ze droa za mitueli za hawa. Kwa jan beneficie paske mitueli kejabulo. Attention. Balumbu joliba assurance kama janjira kisida wekuna mbursewa. Wewe mjoliba mitueli kuja kamwane abu mahaulaba mitueli yoka mwaha asurasi yoka mwaha shawuwa nasuri wa Komori waliba watito nikiwa ze karti za ukangu na mitueli ya mwaya o mapesa ya himwa ijomini ya rambusewa wanazioni wao esotu ijomini o waruwa ya himba ijomini wa pulwezi tuwa pia paske wao wawotila wanuma mwizi watukufu wahezi. Wao makrimineli. Wao timamwizi wao makrimineli. Wao wetojomini weparisiwa wapulwezi twa. Gamina ya paroka asye direktori honga mjoparani muzise. Eke pratikue kaya wakatia ya ka direktori. Amjompara. Ti parse information dernièrement ban ti kanzani jevan jawa hina para gamjo para ni Moses e wakati wakane universite hiyo waka presida wa universite hiyo e wana zuri wako liba mituel waka liba mituel ngi wana zuri wako parisa ze carte za hao waka zi paris e ka kwa jaka zi paris amjo mboka nda ibidi upula she hitwa e ka kuparisiwa hakama we katili we zwani basi wa Komori. Sikahazani mwoni seni, ukaya uwondo ufisi nifu, uwondo unyanga nifu, uwondo wizi. Wahibao maliza daula. Wahibao ze maliza ze idara mbali nambali. Shaleo, wajo wahibie ye Mkomori, uzomna mhogo, uzomna bate, uzomna afi, uzomna kontiki, uzomna tuzi. Ya mjili hata ya nze ya somese wana, shakwelinga mwanu watakravati. Wazimba zemba, walona magari, walona nyumba, walona mwenje, walona nafasi, shangwe no weidi ye mwanaola. Mifurangu de kont.
Donc, et ma domana, walu harima yezinu leo. Ikawa nangu 2016 ngani yao. Ne pratiki nunga mzamoro. Pashkwe chimande nukaya. E wakati wa jujende ule haki. E kanu wapula wezi tua. Amisenge juu midirita nisebu wazali juu. E kama jende ule haki. Ngamu pratiki yezinu wati juu manu. Mwakwe juu mini warwani siye. Amisenge juu mini msasusan kazi. Ou à faire des pratiques, ou à pouler les toits pillants. Franchement. Donc, il y a des signes, il y a des choses qui ont été faites, qui ont été faites, qui ont été faites. Il y a des choses qui ont été faites, qui ont été faites, One generation hindini, no way bénéficier matériellement, c'est-à-dire, wani ki waze karte za ukawa, wakana karte étudiant, wakana karte ya mituel. Heni generation, watu ni kiwa, ema président wa université wa kayamu, gemino wa pulwe zi twa, kwa, wendo wa pulwe zi twa. Non, franchement, franchement. Gabo, pratique, wako ketu nini, Wanu wani kwa ba kiasi mbio fanya hata bayrumbi. Entsama mwili yako wana wa Komori. Rijoke university ya Komori o wana wa hema maskini ndo wasome yao. Sio wana hema tajiri, wao pashia. Wao ni kwa bursu. Wani wasome yao mzee zimoze. Sio ndo wana wa maskini. Ndo wani wasome yao. Halafu kikweli kama wanu walona roho. Na wangu alipo ndo, ngo una nafasi. Ngo una taratibu za uhura mali. Shaki jawato sha. Gwende wa dhulumu. Ye mwana wa himasikini mkomori. Ya jaya janzihi. Zerogo hizo. Subhanallah. Pano universite yo yunga sina. Rambese rangu 2017 au 2019. 2017 au 2018. Ketina prezida. Gwende wa ratingo unomewa ya wo. Ula nomewa atolo. Ula nomewa atolo. Ani pratiki za ki vayu. Zaki mabandi. Pratik zaki mafia. Universite ya Kamili. Ngasina mahamfu kare ketina prezida. Misa vidi kwa. Bas, ilajeza uwizi uwa. Ne aliyo. Zisali, zijay hata, wanazuni wa mahana. Kwa tunabanu wakati. Mafundi kwa jawe sawanzao. Warudi ye sawanzao. Kabati hata bakontroli. Epi hulu. Mitila ozaba huluri dekuvre kanga mafundu walo hivo wama pedofili nga mafundu walo universite ya Komori wakuma pedofili e hazi walo niyo tu wama wana ushe walo hivo uka wakubali wala lenda unao no wala wanikeno tinjema mitila ozaba 2016 tazihaba ruwa timeshe prezida ya kaha universite hivyo makati yao Tibeshe ya komisari wa edukasyon, ministri komisari wa edukasyon wangazi jema kati yao. Tibeshe ya ministri wa edukasyon. Letra rekomandia veke akuse recepsyon. Tiwambi ya ukaya universite iyo, ngiyo na pratiki inhumen. Gavu mafundi ma pedofili, wasome ya uharumeli koli. Wasome sa uharumeli koli. Wasamiza wana washwalo iyo. Wala lenda ona o, no wani kenoti. Gavu imagine o, pratiki hamanda iso. Ya mafundi. Njabada upia. Ya mafundi. Ngwa. Ulala unuona wana washe wawo. Wawanike unati njema. Wana zioni. Ngwa libao uze inscription. Ya mafundi. Prezida. Wana zioni ngwa libao. Droit de mutuel iyo. Kwa tu beneficie. Zesali. Zekazi jayao. Hauka universite ketu njeziwa. No wana zioni ngwa njezao. Ya mafundi. Ngwa jawa inemna wazao. Njatumada upia. Ani pratiki ya msaja aja ya wizi ya halafu wanano jetone wanazuni ukaya wanazuni wa Komori wesoma ogabo wasoma niveau kati suffisant ngabo donc et pratique il y a harmonie université de Komori yo pratiki ya mabandi yo pratiki ya mavoyu Owanu wafanyo zenongo hizo ngeibidio warepande hadani umahanu tise raha wana zenu wawo njani kwa ze karte za hao mengebidio mende mafanyilwa odi kwa universite hivo ze deturno mazama pesa za fanyiwa hoda honi hivo zimetewa ajur e madhwamana successive wa mbira hoda honi hivo washiliwa wafanyaye
e zebina za hizi university yo rijuwe enobi e ahiba ya hibia ona zoni wa kumoni hakaya tihuru nga wana zioni generation zinji zabila hoda honiho kwa jan walivi ze droit de walivi ze cotisation za hizi mituweli zihau shatu kwa japaru nikiwa ushahidi wakango na mituweli weka wawade wadeva hanu kwa japaru kubali kwa wana mituweli donc sha na zondongo zemi na shweli mkumoni kabani ushababi mnashoni mkomoli wende mahudu ya hekomoli juzi mfanya madamano yao ya pulikuwa baka uzia si votre droit kama zonu somo ya haki ya hanyu ni wala zioni mlo premier ane, deuxième ane, troisième ane, quatrième ane imagine mnashoni ule wana kukatrième ane hene mwahango tukubali ufiwa 120 euro uliwa shiri na majana matanu, ziwiziri za mapesa hena mwaha, na mkutina mituyeli halafu mna shioni, wende aveniri ya heko mwari maumu pratikama na yungu ikubali yo puka hena mwaha ngo kubali unoliwa mituyeli, uto hiyo na mahanu kapitusina mafose ima nikwe mituyeli ya hayu marambursewa ya umaliwa, matuparo nikiwa paskwa mchokiri, ya mavwaji wao mabandi wao, makriminele wao ya mabawa ya wezi wao, wajama mewuka hawisha bala umahausa ubiri, bala ukane asuransi tika na asuransi na huu eka kuja nika karti asuransi tika na mitueli na huu, eka kuja nika karti ya mitueli tika na asuransi na huu, noti nila pitali chambu, mkudu juna mewuka hawa leo mahubiri, bala uka protejewa tiprotejewa za, ea na mayoka tika tiprotejewa za bali nyami ni ala mayoka tilibi ea na mayoka mnika karti ya mitueli ngeo na huu pratiki za mabandi hizo ikenyo na zioni oo, farete mkakubali mzia mandema na juzi, mshangaziwa mwamba mdunje mchula le mbundu mwamba mdunje mdunje mwene mafungwa na mdunje mwene mafungwa mdunje mwene mafungwa zibali zari wanwa mchini le mdunje mwaka mintu samandama anu moroni nchujodati fumu amani mintu wani ya kandida ewa na mahata hato jania gondunje mwaka mintu manifeste mangami mahana nchujodati ulawa yeka hulua hesha hao lewe kama mwaka hawa na manifeste wezinru za heya izo kazi ya mhusuni na mamanifeste wanduwa rengo watimwa hula wabule izo kazi ya mhusuni na mamanifeste wanduwa mdoguzo wana zioni wanduwa rengo wanduwa zilo watifanyi mandamano izo kazi ya mhusuni ngeza uhusu mwa mnashioni ngeza uhusu mwa mnashioni hateza uhusu kutushila wajania hateza uhusu kutushila wajania halo sinde haliyo kijabi ni mzie mandamano yala timpaka na buidzi yao le buidzi ya mdangia niye droit description hiyo hamnikani zekate za mituweli za hali epeni mlo katrem ane troisième ane rangu don rangu premier ane kamjani kiwa kati ya mituweli na mdeklame mapesa yao etinu na mubwa ziru hata humbituwa jania ya haki yae mimi nchwene na manifeste mawala maono mimi nchina parti politiki mimi nchina kandida mimi nchua suteneola ngeza hao maskini hali waka wanazioni waka na konsiansi ya ukaya wanu usoma tinema buku sha usoma nizongulea ishi yo haina usiku uwa usomo na mzomje mwambilo ukanganyo ziho njine mbao mwani isa imanifeste ya shuala juzi ya mkau yazi ya zabari nuhizu makauti haka mjahunda wala imwana mahabu mdiri mani mwalidao diaspora yendi ya manifeste mfugo harma universite de Komori iwade ilezi hakiza hawa mwalidao diaspora wawabeshe yeze skipsyo wende walibe olikoli mwalidao diaspora wende wafenja hai diaspora kani hiyo ni zahaja ni tu ato kenga mzijua ezinu mkondi nitiza kajenda harume diaspora zinu nga mzijeshubu wana zioni mnuna mahaishirini mkoka watini na shonu ulo university ya mvuni ulo mtini mwa mahaishirini gamlino urudu hazo jumabo gamlino akilo jumabo mnuna ngeni university hata mjani haki hanyu eka mfungwa he haki hanyu noo gamlino shashile mumbo la hema lezi ho wana wala kumori wanu nga mazom soma mdwe kumle ya haki yae donc ya kampisi msujwe ka kampisi ya mwali ya msujwe ka kampisi ya nzuwa ni pati
Wao wani kiwa sekatu upa, shauwa manifeste, dea mvuli. Tihaki. Mnashuni mkomori leo, ulo komori, andi uti malezi, ibinu kubali, ukaya miminga mimuhara, wangamwe tiso, wati juvalu, na baki tiso, ekase parti politiki wa paramandamano, mbaka mchuhenda, baka mtina lidori ya amini yo, shai hata wajowe mdenga nizema nizahanyi, ganyu hara, honda nizema nizahanyi, no, voilà. Habu ngwe, sika hujani niolese maskitifu yangu ya he mafujari wao niolese maskitifu yangu ya huwana zioni wakomori ya ukaya ndizo wazoe pratikio ti aprene, ukaya plusieurs generations en arrière waka oliva, zidura za mituyeli hizo kwa tina hajanizo wala, walivi, kwa jani kiwa wa wawande, wendo lapitali wala, c'est comme ça anapaka mungemonze hendoza ba he waniso starabu Zeno kwa pia mwazi juwao. Watu kwa hanzani zilo mangazi kehunu. Subhanallah. Eni nungu wazuna manga watu wazazi kehunu. Yabu karilibe, yami tuyeli karjani kwa ikarti. Yabu zamari, mbende yafe puhubure. Subhanallah, subhanallah. No. Nganzao, vrema, nganzao. Nganzao tablo razi ya nungu zini mwazi Hai, Não ali me patati hein aos cinco anos somente ali gawe ti somente juvano a vez que acha para o caiamo se a minha o que não vos sou de tá chamilo oranja virfia chamilo caia o alimão mitual o urango mitual arima estaleria ao já quando para o que comem para de o caia o que comem na mitual subhanallah e se não é o dia do kufu o meu nome é Abubu Wadaza watoshia mimi nsurongowa nsijore watifungwa mimi nsurongowa nsijonwa kudaza babala wala wa diaspora wala wala hula ngwalwe kuhulele pati wajamani wajawe nambi harisi mpareni rende raji wanie kwa cho huja sisi ngari lao ngari nao ngari nola pita nirangaliwa no trose tro trose tro wala abungwe Nchutani kemle hakuu nchutani badili ya madaini na nongo za saya Itono kaya, elikoli ya mvu ni ngamdu kaya angamu wafundi Mafiraji, walo haruma elikoliyo Apo mjua mkale mwesha tumukado wa nongo hamanda hizo No, hizo chino ngontungao Ngamu mafundi walo hiho, ehazia loniyo Chorengo wana zioni wana washe walo hiho Welelanda onao, ili wawa nikeno tinjema Izo nga mina ushahidi 100% ya heze nongo hizo Elikoli ya mvu niyo ni juwao Shabu yu pratiki, norma ze kampisi pia Elikoli ya mvu ni ngamdu kaya Ngabo amtukaya ngiona wanazioni wenji kwa tunda banu wakati wa somando ya mafundi ngoma ngamafunusi ya mafundi ngoma neglija haku tikabjani aprenezinu za hukaya egardo kaya ketina president universite ya Komori ketina president kasi na maufu kare ha shazali guno memo nzani wae kahamridisha kajamridisha hadi amtoa malorosima tikabjani aprene kaya o wanazioni rangu generation Peut-être en 2016, même peut-être en avant. C'est pas pour que je me parle que le président est en train de parler de musique et que je pratique nous, et que je vais vous Voilà. Parce que Mimi, je suis en train de me dire wangamifu watukufu. Wahibao harmaze maliza daula. Wahibiyao e etsi. Wahibiyao wa detunayo misale ila omonze. Wawubao, je vais vous dire Shawanu, wanu, Wanwa jobi wa pulwe zitwa, wani wa pulwe zitwa. Wanwa jobi wa pulwe zitwa, wani wa pulwe zitwa. Si pulwa, si pasulwa, jau. Hau si pasulwa, jau ni wa pulwe zitwa. C'est quoi cette pratique là? Mhibao hata mhibie utina. Ga mhibao hata mhibie utina. Non.
président de l'université à Comoy. Nous avons un salaire à Tchoumé de l'Ulibayo. Il faut que nous nous disions que nous sommes là. Kutu hibi ya sirkali mbizi, uhiba onda wenyo, shango hibi ya mwana mkomori kwani. Chabon, eulo duwani, kutu hibi ya mwana mkomori, eulo aeroporo, ahibi ya mwana mkomori. Wanu sisi, wanu si wanu la kambia pro, wanu ni wanu, ni wanu mbrialu na thoma na kutu hibi ya eulo ya wu, me malurizma, malurizma. Ebe wi, ya presida wanvuni, kutu hibi ya wanazio ni wano mvuni. Wahewe, direktori ulo aeroporo, ahibi ya wano aeroporo. Ya director ulo duani ya hibia wala duani ya ulo mama sona lake ya hibia wala hula malheureusement malheureusement eh c'est ça c'est la corruption c'est l'arnaque généralisée et problème na bia kama nationi kati sita prene kusemka banu non c'est tu nous okiri ino si sharia ino si haki ino si utamana na njidaili haki yangu sawana sawana na mwiji ya hili ya womfu hakika mwana maabobu bon tijoka na mada zinji za udevelope vanu sha tikanda amanzo video inu ibakishe harima owidzi harima unyonyaji urumishi hao mwana mkomori harima niveste ya komori ukaya zenongo hizo ibidi njima journalisti mlo komori ibidi mzidonose ibidi mwane mwamene anketi wa universite mjue pratikina disara gundi zine zinongo ibidi zirishulise njima journalisti mlo komori na mwene universite hiyo mwene mababuse ibidi ujokange yabu ya ringa iskipsionyo na nguwe na trayanjia mwambie mwabidi imana uto unika wanazioni wanu ze kati tadizyo zao zabari zabari uto wanika kabati rezo ya wakakutu wanika ze kati zabari mwabidi na shonga uto wanika ya kati inu Zabari, zato gizahindi. Kutuona za fei, za vemprime, za karte za hao. Mremante hata mjue, ye pratikina ni saranguni. Hata mpakanda yavo, gamu mushironi tumu njema, ne mwambia ni ukaya, karna ule mewa mwanyama abobu, karna ule mewa hujavani. Rehijale denose, yema kriminali wanu, yema fujari wanu, yema hanithi wanu, yema katili wanu, ikawu gamu subuti hakika, nami ukaya, Owa wahidi yao ya Komori ibidi wapule zitwa. Sha wahidi yao wana wa Komori harima universite ya Komori kwa jabidi wapula shetwa ba. Wabidi wapula shetwa na shetwa. Hai tu bidi watondo na tondo na tondo na tondo. Mais c'est quoi cette pratique franchement? Mais vous vous rendez compte? Non, laisse tomber. Voilà. Kanga mabondongo ngam traité sujet kangi ona ndimi ukana na jaufu swa. Nuka na jazba swa. Parce que nous na ilewa et surtout même la chaîne commente bon la chaîne commente alors quand on jaga dokawa what simbri asoma ujo ya duro ya hahewa kama simbri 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 asoma ya duro bai chem la chaîne commente ma udu ya commente kutushila wajida ili haka chawa hu utusamna pankartu ushangaziwa bismillah I'm tao voilà. Le combat continue, mon ami Abob, mon ami Jim, mon ami Ziatoko, mon Nuga, Atampakada Yabo, Nambite Tumujema, Nambam Yezimbo, Inshallah, Ezino, Rione Savonti Haraka, Rihudewana, Makomori. Naizo, Gardouzi, Jaramama Dayasaga. Gariwa now, Azali Asumani Aroi. Shawallah, Antuka, Owenjiwa Hatu, Garijuwana, Karituwana Azali Aroi, Bahi, Gariwa now, Riti, Changement. Eke ishajima kaiti wabwahi ngari dopua wano yezitwa. Enamnari dopweza ho wano na wana azali. Heo fusali wabita. Haina mnahramu. Haina mdujoni kwa dhoma na bada azali. Hendo peti ya mabuni ngari doku mpashe yezitwa. Mpufanika ngari fanyo mahamfukari ya mbana. Rame wano azali wa parisa ngemi wa pulwe zitwa. Mawari pwe zitwa. Ha? Wapo wana nyase zitwa. Halafuke gaduja wajuhu ya jabo. Ngwele wa renge yezio. Halafungu wajua kontinye ya mafitialu. Ikekana wapwe zitwa mao. Garijo wa pua ezi twa. Franchement. Yo disa nakisa komori leo. Pendomori. Kabati betizi. Gebdo ya plikewa. Wanu wafanya ze krimu. Financier. Wanu wafanya ze krimu. Za aina ya kalite. Ma krimine ono pia. Gebdo ya pua ezi twa. Mas. Chonji jovene sa inti yo. No. Shui d'accord. Ukainem nazalia pua ezi twa. Eka waparisi wabawa wajende ule haki, pendo mori, meru milo. Shabu ifasiri yuka, wajohu mduga banu. Au, no. Eka unofanya betizi wawo, gemdo mwapulezi ito. Bas. Jerion.
Eni wajou he yangu wajou opposition. Zahe ma krimineli wabira. Ba, bismillah. Ba oui. Car non, vous avez dit que rigole. Si vous avez dit que si hunu gari, ah, y a pas problème. Y a pas problème. Gari wana une zinu hata irohe. Sheikh wana kena mkazabanu, eke zinu iroha. Ah, non. Mbabi yono ko, wana yasiru harumemba na imumu. Ewe. Mazwa mana mazwa ni marangi ya zikomo, ni namjia udumu. Ba, kana fanya mzaha. Ena mnarabu wa jebe ule ya haki. Ipe wane zitwa, wawa pwa wane zitwa. Aida ule haki yoga mdurumiliwa. Abewi, mtifalekanga mnuma kre, enda ule haki ya hukumo wa vila. Enda ule haki yoga mdurumiliwa. Jofanya krimu finansi yungu pula shahitwa. Jofanya krimu ya korupsi yungu pula shahitwa. Abewi, bewi. Kena ukiri mwene mwame ukarinda ule haki nge hukumo wa vila. Shanyi inyi, nga mwema kontinue ofisi nifu unu, no fujari unu, neze krimu zinu, no wizi unu. Halafu ya rikezi toza hanyo nga zijoka mwati ngonu. Na huu, nga mduzi pwa pia. Nga mduzi pwa pia. Wala. Mtijofikira rimanu nga rendo mbiyo ritowe wanu, ripwezi to wanu. Wajuka ya mwene wa, ha, bismillah, msajaja. Msajaja. Mwene mwadofa nye korupsyon wala duwani. Hama hale. Mwenye manofa yu korupsyon wa aeroparo. Mwenye manofa yu detournoma hama hale. Ah no. Izo nga zisa unezi ya zali. Ngari wapawe zitwa. Jagwapwe za hawa na nyese zitwa. Wahukumlo. Wapule zitwa. Pendomoro. Me pendomoro kia tutolo. Ngeba kishao. O wajogu nga manu. Mwenye fanya betizi. Wapula we zitwa. Pia. Voilà. Abongwe. Madhamana wabila harmeni. Investi ya mvuni na mjihudumu. Bage jo bidu siku mdeponde gamdu justifie ou kaya ze cartes habituelles zinu zinika wa zoni e kaka mdia justifie ngado mpane zitwa kari na mwambia ni mda mbursi gamdu pulo zitwa hauka nima kriminelle kuma mbudzia shoga voilà don nyi wana zioni nyezi mguna maunini mrohe mafrana zi hozitwani mjo kabame kamania nikiwe karti ya mituelle ya hanyu mda mbursewa Zema hazavira, ya pao kamtuwa ni ya Muhammad El-Arifu, kamtuwa ni ya Abobu, kamtuwa ni ya Fahari, kamtuwa ni ya Barufu. Abonga mjiwa ni yao. Abonga mjiwa ni yao. E kamtushina mwajania. Fala. Barabame nji wakati wa sate na insha Allah. Shukran.